Sita, Book of Ephesians, chapter 6. I want to read from verse 10 up to 18, Ephesians chapter 8. Wa Efeso Sita, mstari wa 10 mpaka 18. Na wakaribisha tena, nataka kusoma. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwenu sisi ni juu ya damu. Mstari wa 12 kwa pale. Wana watu wanatafuta Ephesians chapter 6 10 to 18. Tuko pale. Okay, tunafu jasema. Kwa maana kushindana kwenu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni, hali umejifunga kweli viunoni kwa kuvaa diri ya haki kifuani, na kufunga utayari tupatao kwa ijiri ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo utaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nataka kulete neno lenye Paulo aliweza kunena katika kanisa la wa Efeso. Na Paulo aliweza kusema vita yetu si ya nyama. Hilo, vita yetu si ya kimwili. Na we are living in a times, especially in the history of the world. Katika dunia kote tuko katika vita yenye nguvu zetu za mawazo ama nguvu zetu za kimwili haziwezi. Bwana asifiwe. We have seen this pandemic like coronavirus imeweza kubeba watu wengi, imeweza kushinda mataifa yenye iko na nguvu, imeweza kushinda hata, you see, hata sisi kanisa tumekuwa somehow affected kwa sababu venye tunaabudu si vile tulikuwa tunaabudu. Bwana asifiwe. Tungetaka tukusanyike mkusanyiko wa Kristo wengi, lakini sasa hatuwezi kwa sababu ya janga hili la corona. You see, the Bible say put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. I want to talk about fighting from the victory, not fighting for the victory. Fighting from the victory, not fighting for the victory. Kiswahili tunasema tunapigana tukiwa washindi, hatupigani ndio tupokee ushindi. Bwana asifiwe. And I will be very brief. Tunapigana tukiwa washindi, hatupigani ndio tupokee ushindi. The whole world is fighting for the victory against COVID-19. The superpower nation like America, like Korea, they are fighting to get the victory against this pandemic. Lakini sisi wa Kristo, we need to understand that our war, we are on the other side. Tunapigana tukiwa washindi. Bwana asifiwe. And that way Yesu Kristo akasema we are more than a conqueror tukiwa ndani yake. I want to read the book of Colossians chapter 2 verse 15. The Bible says, and having disarmed the power and the authority, he made it a public spectacle for them triumphing over them by the cross. Yesu Kristo wakati aliweza kushinda msalabani, we have to understand, Yesu Kristo aliweza kwenda msalabani na akapokea ushindi. Na sisi wa Kristo tunapigana tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Na Mungu anataka tuweze kumshinda shetani. What is happening in the whole world? It is, I can say, it is not Godfrey. Si ya kiungu. Mungu anatuambia hapendi kuona maafa. Na Biblia inatuambia kifo ni adui. Bwana asifiwe. Tumeona watu wengi wakizikwa kwa njia zenye hazifai.
Tumeona watu wengi wakiugua kwa maradhi yenye haina tiba. Tumeona mataifa ikishindwa jinsi la kufanya, na hii kumaanisha the whole world haiwezi na hili janga la corona. Lakini sisi Yesu Kristo anatuambia wakati alienda msalabani aliweza kushinda yote. Magonjwa ikiwa miongoni ya yeye alishinda. Bwana sifiwe. Na sisi tukiwa wa Kristo, Biblia inatuambia sisi si washindi, bali sisi ni zaidi ya washindi. Bwana sifiwe. Na Biblia inatuambia hatupigani ili tuko ushindi, bali sisi ni washindi kwa maana tunapigana. You see, when you go through a fight, wakati unaenda katika vita, na you are very sure ya kwamba umeshinda, unakuwa na stress. Let me ask you, you are very comfortable ya kwamba hii vita nimeshapokea ushindi. I want to put another foundation in the book of Romans chapter 8. I'm going to explain more this. Romans 8:37. The Bible says, no, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Katika mambo haya yote tunaona sisi ni zaidi ya washindi ndani, you know, kupitia yeye aliyetupenda. Katika mambo yenye inapitia katika dunia yote, sisi ni zaidi ya washindi, you know, kupitia yeye aliyetupenda. I want to get that. Kupitia yeye aliyetupenda. Sisi ni zaidi ya washindi kupitia yeye aliyetupenda. You see, our part as Christian is to enforce the victory by simply standing on your ground. Which is the victory ground? In the other word, you fight from the victory ground by standing. You don't fight for the victory. I want to go to the back to the scripture yenye tumesoma. In the book of Ephesians 6:8, I want to read to learn 4 points there. Verse 11, imesema, stand against. Verse 12, imesema, for our struggle. Verse 13, imesema, be able to stand. If you're there, Ephesians 6:10-18. Now, 14, the same thing, Marisa, stand. 14, imesema, stand firm then. What does it feel? This passage, it's the only power wrestle, I must struggle once. Lakini imesema mara nne tusimame, stand. Stand against the wiles of the devil. With his stand in the evil day, having done all thee, stand. Stand therefore. Imerudia stand mara nne. But imesema, you know, our struggle. So Paul alijua ya kwamba the church of Ephesus ilikuwa na struggle. Lakini alijua ya kwamba na akawahimiza Kristo, hata ikawa tuko na hii shida, hata ikawa coronavirus imekuja imeharibu kila kitu, imetuambia ni lazima tusimame. We have to stand on our ground. We have to understand that victory belongs to us. We have to understand that Jesus has gained the victory for us. Ni lazima tuelewe kwamba Yesu Kristo ameenda msalabani, ameweza hata kushinda magonjwa. Bwana sifiwe. Ni lazima tuelewe hata ingawa mambo haya yote yatatendeka katika dunia yote, sisi ni zaidi ya washindi. Bwana sifiwe. And this thing haiwezi kukaribia. You see, in the book of 1 Corinthians 3:21-23, the Bible says, so then, no more boasting about human leader. All things are yours, and you are in Christ, and Christ is of God. Bwana sifiwe. Biblia inatuambia tusisumbuke
alishindwa kupumua within a second, akakaa hospital dead. Praise the Lord. The fear is everywhere. People are afraid. But as the children of God, we don't need to be afraid like them. We need to understand and to enforce our possession like Christian. In all these things, we are more than conqueror. See, kumaanisha corona haiko. The corona is evident. It is real. We have to wear masks. We have to keep distance. We have to sanitize every time. But God is our shield. We need to confess like David. Even if I pass in the midst of the valley of death, I will shall not fear, because God is my shield. What does he feel? You see, he will command his angel to keep charge over me. This is the time that we need to understand the divine protection from above. Somebody akaniuliza tutafanya nini? Yesterday we got together pale kunyolewa na mchungaji. And you see, kinyozi ni lazima uguze kichwa. Is that true? Is that true? Na hiyo kinyozi si yako, ni lazima inyoe mtu mwingine. Is that true? So, na ni hauna kwako kinyozi. Utafanya nini? You say, you know, this is not my portion. Christ has already done it.
Bwana asifiwe. But for us, our hope is in whom we believe. Tumaini letu ama ushindi wetu uko kwa mwenye tunaamini. Bwana asifiwe. And whom we believe is able to deliver us from this pandemic. In the midst, you know, Daudi akasema, God, in the book of Psalms 91, God read that Psalms, I love it. Even he will deliver us from deadly pestilence. Ama mishale yenye inapita usiku. Ama tauni za mchana. Wakati hata haujui where is corona, God will order your step. God will divinely protect you. Atakulinda na ulinzi wake wa kiungu. Bwana asifiwe. Itakuja pita kabuku, lakini haita kupata. Kwa sababu, there is a divine cover from heaven. And that is our hope, like the church of God. Bwana asifiwe. We need to be the solution to the world. We need to be the solution to the government. We need to be the solution when people don't know what to do. We need to show them where to run to. Bwana asifiwe. You see, those who, if you read, if you go to the book of Psalms 91, you know, when you are something that needs to awaken you.
And you see, there is a time that will come, there will be no church. The only church is you and your faith. Bwana asifiwe. It's you and what you believe. Wacha tusimame. I want us to go before the Lord. Nataka tuende mbele za Bwana. I want us to pray for this nation just for 3 minutes. And also, I want us to pray for the whole world. That God is going to give us victory over this pandemic. That God is going to give us the solution. Just go before the Lord. I want to mention a word for the healing. God heal the nation. And just tell God, Father, as the Church of Christ, we are here. Just mention this nation. Just pray for the whole world. Father, we know that the victory that overcomes the world is our faith. We pray, Father, for your divine solution in each and every nation, Father. We pray for the brethren, wherever they are, each and every church. This opportunity that we have been given by Lord, by your divine planning, that we gather in the church for only 1 hour, Father. We pray that every church in Kenya, as they pray, that you're going to hear our prayer, that you're going to stop the spread of this COVID-19, Jehovah God. We pray for each and every nation. We pray, Father, Lord, even for America. We pray for Italy. We pray, Father, for each and every nation that the pandemic is spreading strongly. Even for Kenya, Father, we don't have finance, we don't have the power, but we have you as our hope. We pray, Father, for those who are sick. Father, we pray for your healing. We pray, Father, that you're going to touch each and everyone right now. In the name of Jesus Christ. Father, we trust in your time. We trust in your grace, Lord. We trust that you already gained the victory in each and every battle in life. Even this battle of COVID-19, we fight from the victory, not for the victory. We already believe that by the stripes of Jesus we were healed. We already believe that you shed your blood for the forgiveness of our sin. We believe that you are the Son of the Most High God. We believe that you are here, Father, so that you can lay in the heart of each and everyone in the world. Father, as you continue to speak to us, continue to hear us and to speak to our mind in various ways, Lord. But Father, we pray that you protect us from this pandemic. We pray for our children wherever they are, Father. We pray even for those who have chronic disease. Maybe their immunity is not strong, Father. We pray even for those who are here in Jehovah. We ask of your mercy, your divine protection. We ask, like David, even in the midst of this pestilence, Father, you shall command your angels to keep charge of our life. We shall not be the victim of coronavirus, Lord. But we shall be more than conquerors. Even after Corona, we shall witness of your faithfulness and we shall testify of your grace. We say thank you. Even as we go home, Lord, continue to watch us, Lord. Continue to keep us safe. Continue to support our government, Lord. We pray for the doctors wherever they are. Lord, the devil shall not take advantage of this time. But you shall reveal yourself even in this, the midst of this battle. We pray for every who got an accident, Lord. You are God who sustains life. You are God who gives life. We pray for her life right now. Whatever the devil was planning or he is planning shall not work in the name of Jesus. We pray for the comfort upon that family. We pray for your divine way on solving that solution, Lord. We pray even for Mama Kangene. We pray, Father, even for all missionaries, for Pastor Jason. Pray for Pastor Timothy, Pastor Shalom. Even our senior pastor in absentia, Lord. Even as they serve in a foreign land, we pray, Jehovah God, that you shall sustain them and keep them. We thank you. And in Jesus' mighty name we pray and also believe. Amen. And the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now.